kupewa uongozi kwa mawazo yangu, kwa kawaida sio kitu ambacho unajiamulia kuwa mwenyewe, kwa sababu kwanza kuna kuteuliwa katika ngazi za uongozi, na wale wanaokuteua nafikiri huwa kuna vipengele fulani wanavitazama kuona kama labda huo uongozi utauweza au hautauweza. Sasa mimi naamini hizo nyadhifa mbalimbali nilizopewa kuzifanyia kazi, labda kuteuliwa kwangu au walioniteua au walionichagua waliona labda kuna utendaji wangu wa kazi ulielekea kuwa naweza nikawa kiongozi, kwa sababu nafikiri huwa labda wanaangalia kuna sifa fulani, labda huyu anachapa kazi, labda huyu akipewa uongozi anaweza kaumuka. Lakini wao walioniteua nafikiri ndio wanaweza kusema kwa nini waliniteua. Nilikuwa kwa kweli baada ya kupewa uongozi, kwanza mimi nilikuwa ndio mwanamke wa kwanza kupewa huo wadhifa wa kuwa naibu makamu wa mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi niliona ile kama nimebebeshwa mzigo hivi wa kuweza kusaidia wanawake wenzangu, ili wanaokuja nyuma yangu waweze kuona kuwa inawezekana wanawake pia wakafika nyadhifa hizi. Kwa hiyo nilijisikia kabisa kuwa nilikuwa na deni la kuhakikisha nainua wanawake wenzangu. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo nilifanya, siwezi kuyaorodhesha yote, lakini kwa mfano nakumbuka jambo moja kubwa nililofanya. Wakati ule chuo kikuu cha Dar es Salaam wanafunzi wa kike waliokuwa wanaingia pale walikuwa wachache sana, walikuwa chini ya 17%. Kwa hiyo mimi nikajichukulia jukumu la kuhakikisha kuwa ule mwelekeo unabadilika na tuende katika kuhakikisha watoto wa kike wengi zaidi wanaingizwa katika kusoma pale chuo kikuu. Kwa hiyo nilipigania sana kuwa usawa wa kijinsia uingizwe katika udahili wa wanafunzi. Kwa hiyo katika mpango mkakati tuliouanzisha ule mpango mkakati nilipigania mpaka kikawekwa kipengele cha kusema kuwa lazima idadi ya watoto wa kike iongezeke. Katika miaka mitano ya ule mpango mkakati tuliweka lengo kuwa tutoke ile 17% mpaka tufike 30%. Kwa upande wa wakufunzi, wakati nilipokuwa kiongozi, kujaribu kuhakikisha kuwa wanapata fursa za kuendelea kimasomo kama wakufunzi wanaume. Tatizo lililokuwepo ni kuwa wakufunzi wanawake walikuwa, kwa sababu ya majukumu ya kifamilia, unajua ule ulikuwa ndio umri wa kuolewa, wa kupata watoto. Sasa wakishaanza kuwa na familia, wakianza kuwa na watoto, ilikuwa ni kizingiti kwa wao kuweza kusoma, kupata Biblia pili, kusoma Biblia tatu. Wakufunzi wa kiume ilikuwa ni rahisi, akipata scholarship, hata akipewa leo anaambiwa ondoke kesho. Kesho anafunga vilabu vyake huyo, kaenda zake Uingereza, Marekani, wapi. Lakini mkufunzi wa kike kama na mtoto ananyonyesha, hata akipata hiyo scholarship ya kusema kuwa unaweza kwenda kusoma Norway au wapi, ilikuwa ni vigumu, kwa sababu lazima afikirie huyu mtoto ninayonyonyesha nampeleka wapi. Kwa hiyo nilijaribu sana kupigania kuwasaidia hawa wakufunzi wa kike waweze na wao kupata fursa ya kwenda kusoma. Kwa mfano, nilijitahidi sana kuongea na wafadhili waliokuwa wanatoa ufadhili kuwa kama mkufunzi wa kike amepata scholarship na ana mtoto mdogo, aruhusiwe kwenda na mtoto wake na wamlipie na mtoto wake. Kwa hiyo wapo wakufunzi kadhaa waliofaidika na hilo, na mwisho ikaeleweka kwa nini tulikuwa tunafanya hivyo, kwa sababu huwezi kusema wakufunzi wasubiri mpaka watoto wakiwa wakubwa ndio wakafanye masters, ndio wakafanye PhD. Lakini jambo la pili tulilofanya pia, tukawa tunasisitiza wale wakufunzi wa kike wapate hizo fursa za kwenda kusomea degree ya pili na ya tatu mapema, kabla hawajaingia kwenye hayo majukumu makubwa ya kifamilia. Niseme, unapokuwa kiongozi, sio kuwa kila siku kuwa unapata vizingiti. Kwa kweli walikuwepo watu wengi sana walionitia moyo, walionisaidia, walioniwezesha, walionipa mawazo, mpaka nikaona kama kazi yangu inakuwa rahisi, kwa sababu nina watu, wanaume kwa wanawake, walionisaidia kuendesha
kazi zangu katika hizo nyadhifa mbalimbali nilizoshika. Lakini kwenye kazi ya uongozi huwezi kukosa changamoto. Na mimi ningependa zaidi nizungumzie changamoto nilizopambana nazo katika swala hilo la usawa wa kijinsia. Kwa sababu hizo hatua mbalimbali nilizochukua na tulizochukua kama chuo wakati wangu hazikwenda kwa urahisi. Kwa hiyo kulikuwepo na changamoto ambazo sana sana zilitokana tu na mfumo dume. Kwa sababu unapojaribu kuleta mabadiliko hayaji tu juu juu, lazima uangalie mfumo mzima. Sasa mfumo dume ni ule, yaani ulikuwa pale chuo kikuu kama ambavyo upo katika nchi nzima. Kwa mfano, hili swala nililoliongelea kuwa tuliweka sheria kwenye mpango mkakati kuwa lazima udahili wa wasichana uongezeke. Kwa hiyo idadi ya wasichana wanaodahiliwa iende juu. Huwezi kuamini kuwa walitokea watu wakapinga hicho kitu. Kuwa kwani sasa tuanze kuwapa wasichana nafasi maalum? Kwa sababu wasichana walikuwa hawapewi nafasi ya maalum. Walikuwa watu wanafaulu. Yaani wote wanafaulu sawa. Tulichosema ni kuwa kama tuseme kitivo kinaingiza wanafunzi 300. Katika wale 300, asilimia 30, wasichana wasipungue asilimia 30. Na kwa vyovyote wale asilimia 30 sio kuwa wanaingizwa bila kuwa wamefaulu. Wanakuwa wamefaulu, lakini kilichokuwa kinatokea zamani hakuna mtu alikuwa anaangalia hicho. Kwa hiyo walikuwa wanapata wavulana kwa sababu wavulana ndio walikuwa wanatoka na first class, division 1, division 1, division 1, division 2. Lakini kuingia chuo kikuu, division 1 inaruhusiwa, division 2 inaruhusiwa, na wakati mwingine division 3. Sasa kama wako wasichana wa division 2, lazima na wao wachukuliwe sawa sawa na wale wa division 1 ili ifikie ile asilimia 30. Kumbuka kulikuwa na kesi moja, profesa mmoja alitaka kumbaka mtoto wa kike kwa upe mchana. Kwa hiyo bahati nzuri mtoto wa kike alipiga kelele sana, kwa hiyo watu wakaja. Kwa hiyo kesi ile ikawa iko wazi kabisa kuwa huyu profesa alikuwa anataka kumbaka yule msichana. Kwa hiyo mimi ilikuwa sasa ndio jukumu langu kuchukua hatua dhidi ya yule profesa ambaye alitaka kumbaka yule mwanafunzi. Na kila mtu alijua, alisikia yule mtoto alipiga kelele, kila mtu waliokuwa karibu wakakimbia kwenda kuona. Kwa hiyo ilikuwa ni kesi ambayo ilikuwa wazi kabisa. Kwa hiyo mimi nikatayarisha charges za kwa yule profesa ili aweze kuchukuliwa hatua kwa kile kitendo alichokitenda. Lakini utashangaa jinsi mfumo dume ulivyo na nguvu. Ile kesi ilivyokwenda kwenye vikao vile vinavyohusika, kilichotokea ni kuwa wajumbe wengi wa vile wa kile kikao cha maamuzi walikuwa ni wanaume. Kwa hiyo hawakutaka kujiingiza katika kumhakamisha mwanamume mwenzao. Kwa hiyo walichokifanya, wakakaa kimya. Kwa hiyo wakawa hawazungumzi kama ile kesi huyo ahukumiwe hivi au asihukumiwe vipi. Wote wakawa, yani wote, karibu wote, kuacha labda watu kama watatu, wakawa hawasemi lolote. Wakawa wametokea wanaume wengine kama watatu hivi. Wao sasa wakawa ndio wanasisitiza kuwa yule profesa hana hatia. Hajakosa kitu chochote. Kwa hiyo asihakamishwe. Kilichoshangaza, mpaka viongozi wa wanafunzi, viongozi wa serikali ya wanafunzi wakawa nakaa kwenye kile kikao. Na wao wakasimama kusema kuwa yule profesa asifukuzwe kazi, huyu msichana alikuwa tu yeye mwenyewe ndio mbuni, huyu msichana alikuwa hajiwezi kitaaluma, kwa hiyo anajaribu kupata kupendelewa na huyu profesa. Sasa bahati nzuri mimi nilikuwa na grade za yule msichana zote wakati anasoma. Na alikuwa ni msichana ambaye alikuwa na perform kwenye AAB+. Lakini waling'ang'ana kumtetea kwa sababu tu waliona kuwa lile swala la kusema profesa mzima afukuzwe kwa sababu ya kesi ya ubakaji, kutaka kubaka, waliona ni jambo ambalo ni mzaha tu. Lakini hiyo inatokana na hiyo mitazamo ninayosema ya kimfumo. Kwa hiyo hilo, mambo mengi yalitokea namna hiyo ambayo yalinionyesha kuwa kubadilisha, kuleta usawa wa kijamii kwenye taasisi kama ya chuo kikuu cha Dar es Salaam au taasisi nyingine yoyote, ni lazima kupambana. Kirefu chake ni Forum for African Women Educationists. Hili ni shirika ambalo
kazi yake kubwa ni kuendeleza watoto wa kike katika elimu. Na shirika ambalo linafanya kazi Afrika nzima. Kwa hiyo ni shirika ambalo lina ofisi katika nchi 35 barani Afrika. Na kazi kubwa ya FAWE ilikuwa kupigania elimu ya watoto wa kike. CAMFED hili ni shirika ambalo liko kwenye nchi kama 5 hivi Afrika. Kwa hiyo mimi nilikuwa mkurugenzi mtendaji wa ofisi ya Tanzania. Na yenyewe CAMFED kazi yake ni campaign for female education kirefu chake. Na yenyewe kazi yake ni hiyo kupigania elimu ya watoto wa kike. Sasa nilipokuwa FAWE nilikuwa katika kile kipindi, kwa sababu nilikuwa FAWE mwaka 1998 mpaka 2007. Lakini kile kilikuwa ndio kipindi ilibidi tuendeshe kampeni kubwa sana Afrika nzima kuhusu elimu ya watoto wa kike. Tulianza na lile azimio la Jomtien la mwaka 1991 ambao lilisema elimu sawa kwa wote, kwa watoto wote Afrika lazima waende shule. Lakini sisi tukaona kuwa kutamka tu hivyo haitoshi, kwa sababu watoto wa kike wana matatizo mengi, changamoto nyingi sana, kama zisipofanywa kazi hilo tamko halitafanya kazi. Hawataenda shule, wataendelea kwenda watoto wa kiume tu, kwa sababu wazazi wengi walikuwa hawaamini kupeleka mtoto wa kike shule, kwa sababu watoto wa kike wengi walikuwa naacha shule kwa sababu ya kuolewa, kulazimishwa kuolewa mapema, kupata mimba za utotoni. Watoto wa kike walikuwa wakienda shule, mazingira ya shule yalikuwa sio rafiki, kwa hiyo walikuwa hawawezi kusoma vizuri. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto nyingi. Sasa shirika la FAWE kazi yake kubwa ilikuwa kupambana na hizo changamoto. Kwa hiyo kubwa tulilopambana na serikali zote za hizo nchi 35, kwanza ni kuhakikisha kuwa wameweka sera, ina kila nchi iweke sera inayosema uwazi kabisa kuwa udahili wa watoto wa kike na wa kiume, uhakikishe kuwa watoto wa kike na wa kiume wanapata fursa sawa kuingia shule.